Let's start with your name, please, sir. Hey, my name is Kim Kimzi. I'm from Kanairo, Kenya. So what are you going to do today? Yeah, I'm a talented singer, a Gengetone artist. This Gengetone artist. Yeah. Wow, go on. Let's go. Nasikia sauti, sauti ya mama, sasa ni saa sita, kwa heri mwalimu. Nasikia sauti, sauti ya mama, sasa ni saa sita, kwa heri mwalimu. Nampenda, nani, msichana moja, nani, msichana mrembo, nani, amenona kidogo, nani, Beyonce. Nampenda, nani, msichana moja, nani, msichana mrembo, nani, amenona kidogo. Nani wajiko kia muka nyama ya kuku, nyama ya ngombe, nyama ya ngamia, nyama ya punda, si nyama. Nyama ya sungura, nyama ya kuku, nyama ya ngombe, nyama ya ngamia, nyama ya motina, si nyama. Wamlambeze, kondole. Milako baby anapenda kuspin na maye. Ha, na maye. Wa querido, yo mi wana papa moja na obido. Wa querido. Jesu ni mwadhani, amen. Amen. Jesu ni mwadhani, amen. Maisha bila Yesu ni fogo dhali. Maisha bila Yesu ni fogo dhali. Let's vote. I'm going to start it with a no. Nope. No. No. Simon? Good night, it's a no. Never give up. Never give up.